Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri tulikuwa naye na tumemtambulisha kwenye mpira wa Tanzania, na bahati nzuri tunapoongea tumepokea ripoti ya mwalimu jana. Kwa hiyo leo na kesho ndio siku ambayo tutajadili hiyo ripoti. Inaonyesha nani ambaye mwalimu anataka muongeze kwenye kikosi, nani ambaye anataka aondoke. Kwa tutaipitia kama Frank Asinki mwalimu atakuwa amempendekeza, basi mimi mwenyewe nitafurahi kwa sababu ni mmoja wa watu ambao tulimscout Asinki kutoka kule kwao Ghana mpaka kaja Tanzania na amefanya kazi nzuri ambayo amempeleka mpaka wananchi wamemtamani. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye yuko kule. Kama kutakuwa na makubaliano mengine yote na wenzetu basi itafanyika hivyo vitu, lakini so far bado hatujipitia ripoti ya mwalimu. Okay, lakini mkataba wake mnayo mandate ya kumchukua hata kwenye usajili wa dirisha dogo? Tulimpeleka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini lolote linaweza kufanyika wakati wote. Hata mchezaji anaweza kusaini mkataba wa miaka 10 lakini akauzwa ndani ya mwaka mmoja. Mpira ni biashara ambayo iko huru. Ni mazungumzo ya pande mbili kati ya sisi na wenzetu Yanga, kama vile walivyokuja wao kumuomba na sisi tukakubalia. Kama yapo mahitaji ya kumhitaji kurudi, basi hiyo ni issue nyingine tutazungumza, tutamaliza kama familia. Kwa sasa kama mtamhitaji mtakwenda kuiomba Yanga, si ndio? Ni kweli hatuwezi kumuita tu kama vile tunaenda kuchukua kopo. Huyu ni mchezaji na tulimpeleka kisheria, kuna makubaliano ya kisheria, kikanuni za usajili na ziko taratibu pia. Kwa hiyo lolote ambalo litafanyika, aidha mchezaji kubaki au kuondoka, basi hatuwezi kumuita tu kwa sababu kama vile tunavuta kitu chochote. Lazima kuwe na mazungumzo ya pande mbili na kila mmoja aridhie kama kutakuwa na mahitaji ya kila. Lakini so far mimi nithibitishe tu kwamba hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika kati ya sisi na uongozi wa Yanga au na mchezaji mpaka pale tutakapopitia ripoti ya mwalimu na ikaonyesha kama kweli mwalimu anamhitaji mchezaji, basi tutafungua maongezi na Yanga haraka. Na mkataba wake umesalia muda gani huyu Asinki na Singida? Bado miaka 2. Bado miaka 2? Yes. Miaka 2 net? Yes. Kwa hiyo kama mtauza, biashara nzuri itafanyika. Biashara iko hivyo, na ukiangalia Asinki hata unapoona vipi nafasi ya Yanga kwa hizo mechi za mwisho alizocheza, ni commanding defender, mtu ambaye anajua anachofanya uwanjani, ni pure professional. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kama tulivyomchukua Benjamin Tanim kutoka Nigeria, amekuja Tanzania kufanya kazi nzuri, tumeuza Ulaya huko. Hata Frank Asinki ni kijana mdogo, tunaamini kabisa kwamba umri wake ndio umri ambao unamhitaji kucheza mpira sasa kwenye soko la dunia sasa hivi. Kwa hiyo ni wakati ni wapo wake. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba ni moja kati ya madefender wazuri ambao tumebahatika kuwa nao kwenye ligi yetu ya Tanzania. Klabu na inasemekana kwamba huenda asiendelee kuhudumu kwenye klabu hiyo, beki wenu huyo. Kama nilivyozungumza ya kwamba jambo lolote lile ambalo tutakuwa confirmed, basi tutazungumzwa kwa wakati huo. Kama anataka anaendelea kubaki Yanga, atarudi kwetu, atapata soko nje, tutamuuza. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo litakuja, basi tutazungumza wakati huo ambao wameleta. Lakini so far sisi kama management ya Singida Black Stars tumepokea ripoti hiyo jana, tutategemea kuipitia leo na kesho ili tuweze kufanya maamuzi kabla timu haijaondoka kwenda kwenye Mapinduzi Zanzibar. Basi tuone mapendekezo ya mwalimu ni yapi, mchezaji gani anamtaka, option A ni ipi, option B ni ipi, na tuifanyie kazi haraka ili ikiwezekana wachezaji ambao watakuwa ni maingizo mapya aanze kuonekana kwenye kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Okay, na tumesikia kwamba Simba wanahusishwa na kumhitaji kocha Miguel Gamondi. Hizi taarifa umeshazipata? Tunaziona kwenye mitandao. Kuna official offer yote ambayo Simba ameleta kwetu au mwalimu ametuambia au hata management ya mwalimu kutuambia chochote kuhusu Simba, na sisi tunaona kwenye mitandao. Lakini narudia kuzungumza mara nyingi sasa kwamba Singida haje kwa kikwazo kwa mtu mwingine yote ule. Yani mtu yote anayeona kabisa kwamba anahitaji kumove on kwenda kwenye sehemu ambao wataona kabisa kwamba hii ni sehemu ni potential kwangu zaidi ya pale nilipotoka. Unataka kusogea kwenye maisha yako, tunaruhusu watu wengi, wachezaji wengi wameondoka, makocha wengi wamekuja na wameondoka. Kwa hiyo hata sasa hivi kama kweli mwalimu Gamondi atakuja kwetu akasema jamani nataka kwenda Yanga, Simba sole, tutamuita mezani, tutamwambia mkataba wake labda nzuri anausoma kila wakati, unamuonyesha kwamba akitaka kuondoka atakiwa afanye nini. Hata kama atashindwa kutimiza masharti yao kwenye mkataba, tunaongea kama familia, hatuwezi kumzuia kuondoka kwa sababu tu kuna kitu kwenye mkataba kinamzuia. Tutafanya kila kitu kwa pande mbili, kwa sababu nia ya kuendesha klabu ya Singida haikuwa ni nia ya kuweza kukwazana au kuzuia ukuta au kuzuia watu kufanya mambo yao. Ni sehemu ambayo ukiona kuna exposure, nenda kapata exposure, ukishindwa rudi tufanye kazi. Kwa hiyo tutamruhusu ondoke. Mtamruhusu?
kama itakuja hiyo offer. So far kuna hiyo offer, mwalimu tuna mpango naye, tuna target naye, tumemkabidhi project inaenda vizuri. Kwa hiyo pale atakapoonyesha kama yeye mwenyewe yuko tayari na ameona kabisa kwamba yuko tayari kutuacha hata kwenda sehemu nyingine, hatuwezi kumzuia binadamu yote kutimiza malengo yake kwa sababu ya sisi. Basi Singida ipo, itabaki kuwepo. Itaendelea kuwepo. Kuna taarifa kwamba nataka mumrudishe bwana Komen mlinda mlango wa Young Africans. Komen pia ni mchezaji mzuri. Ni golikipa mzuri ambaye tulikuwa naye sisi tangia tumchukua Geita. Kwa hiyo acha tupitie report ya kocha, kama itamtaja Komen tutalizungumza pia. Muda tunao. Radio yako ni moja kati ya radio ambayo inasikilizwa na Watanzania wengi, radio pendwa, na hata mimi mwenyewe ni mmoja wa shabiki wa radio hii. Basi tutawajuza wasikilizaji wajue nini kinafanyika Singida, na hakuna sehemu nyingine ya kupata taarifa hizo zaidi ya radio yako, tutakuja kuambia. Basi nikushukuru sana kiongozi. Karibu sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.